Hatari tena sana eh? Mzee baba, vipi? Yeah, poa sana. Kwa salama eh? Iko fiti. Fresh. Fresh kabisa. Barida kabisa. Kawa. Nakubali. Yani bwana sisi tukomba presenter ni mfupi jamani. Eh, yani tuseme tunasemaje? Tuseme labda msanii ndo mrefu kidogo. Presenter ni mrefu ndio, lakini presenter kidogo ni presenter ni mrefu. Hatujakataa. Lakini msanii guest wetu ni mrefu zaidi. Tunaelewana sio? Yeah. Nakubali bwana. Karibu sana kwenye show. Asante. Yeah, tunakukaribisha. Asante sana. Labda najua kuna mtu ambaye sasa hivi amekuona kwa mara ya kwanza, anajiuliza bwana, mwana nimependezwa na ile ngoma yake ya kwanza ile ambayo ina beat ya ki tunasemaga East Africa kidogo eh. Eh, basi unasikia ile beat ambayo iko polepole, ile ambayo ina run polepole kidogo, unaielewa kabisa, mstari imepangwa, haina pupa, haina vitu vingi sana. Eh, mwambie wewe ni nani na vitu kama hivyo, itakuwa sawa. Kwa majina wananiita Remy Wanja. Natoka alongside Uganda, Rwanda, so huko kote ni home. So sasa hii niko Kenya, Nairobi. So bado still niko home kwa tuko East Africa na mashariki. Yo ngoma yangu inaitwa Murembo, hiyo ndio nimeingia nikiperform. Niko na ngoma mingi, ukiingia hapo ukizicheck utazipata. Sijui kama wanataka bado sauti ama hiyo imetosha. Itakuja hiyo. Itakuja tu in the meantime, sio eh? Wewe ni mwana fulani ambaye umetoka Uganda, nimesikia hiyo lugha kidogo. Ikawa nimechanganyikiwa kidogo. Alafu nakumbuka nikianza show nilikuwa nasema kwamba Uganda kidogo bwana wanaga zile stories ambazo zina trend, eti sijui Chameleone amefanya nini, sijui kama unanielewa. Awanaga zile story, uwezi kusikia kiki au zipo, lakini sisi ndio watuzipati. Kiki zinakuanga. Ni vile unajua sana sana Kenya. Kenya saa hii na Tanzania. Ndio mnafuatilia maneno yao sana, cause unaona saa hii bongo imefika another level. Kweli. So ndio maana unaona amuende kupiki huko nyuma, kina huko Tanzania wana entertain sana. Ndio maana sasa muingii Kampala sana. Wasanii wengi sana wanapenda sana Kenya, kwa sababu Kenya nao wakikuja wao wanalipwa vizuri sana. Lakini hiyo sio kesi ya. Kesi yangu ni kwamba najua mtu anajiuliza, huyu mwana ni kama aliona kama Kenya ndio kuzuri kabisa, sempa labda mziki. Wewe Kenya si kubaya. Na Uganda unajua ni kidogo, alafu Rwanda kidogo, Kenya na Tanzania kidogo, mbio inakuwa ni ile ambayo watu wanachangamka kabisa. Kenya acha nikwambie siri iko hapa. Unaona shilingi ya Kenya? Hiyo ni dola ya East Africa. Yaani shilingi moja tu ya Kenya yani imemaliza kila kitu ukiingia Uganda. Kwa hiyo mimi sasa hivi nikitoa mshahara wangu hapa na naweza nikafanya vizuri Uganda sasa. Naweza kafungua biashara kubwa sana. Yeah, italingana. Italingana eh? Italingana. Nakubali. Unajua nilikuwa na check ngoma zako kwenye YouTube ikawa video kali kabisa nini, audio nzuri, mavazi, unaona? Umezingatia vitu vingi sana. Unaona kuna watu wengi wanaamini kwamba unajua muziki mzuri eh? Mwisho siku tunaangalia mavazi. Tunaangalia ile sehemu ambayo umeshoot. Umeshoot wapi? Tunaangalia siku hizi wameanza kuangalia vixen eh. Wale ma model kwenye video ya wasanii sio? Siku hizi lazima vixen iangaliwe sana. Hivi labda kwa hiyo ni jinsi ambavyo mimi mwenyewe nimeiona au jinsi ambavyo mimi mwenyewe nimezitazama zile kanda zako ambazo ziko YouTube eh. Sasa kwa mtu ambaye anauliza bwana kazi zake ni nzuri. Alafu hajatongusha kama ni beat fresh. Siri ni nini kwa kazi nzuri ambazo unazitoa? Unajua in life when you have a determination. Mahali unataka kuenda, destiny. Naam. Lazima uchangamuke, yani ufanye kitu to another level. Muziki yangu nakumbuka nikianza, nilianza na ngoma iko inaitwa Complete. Unajua ukianza kwanza hako wazee wanakuja, jo hii ni nini, wewe enda ugalane, enda ukaimbie mama. Hizo watu wakukuangusha yani wataki upande, but wewe lazima uko unajua ni nini unatafuta. Kozi mwisho wa safari wengi unaweza anguka. Kozi wale watu wakuku disappoint ni wengi. Naam. Unajua muziki tunakuanga na machallenge bomba. Muziki ndio utengeneze kitu poa, utadai producer mpoa, utadai director mzuri, mkali, ndio kila kitu kiwe sawa. Kitu kingine, naam,
utadai kupush ngoma bado, so kazi iko. Kama saa hii niko na project imetoka jana ni to overdose. Overdose, aha. Yani hiyo ni audio nimetoa. So bado saa hii itabidi nianze sasa kujitayarisha kutafuta director mpoa, location. Nini sasa hiyo ikiisha bado still narudi kwa TV. Kuambia ile kitu nilikuwa na natengeneza ile siku hii imeiva. Imeiva, Nakubali. Sasa lazima utadai TV presenter. Utadai radio presenter. Sasa na wale mafani unajua hapo sasa kwele. Lazima pige kitu itatoa fani wa Paul ama fani wa Bahati akuje kuona huu anaongea nini, huu ameimba nini. Yani nataka creativity, unaona? So hiyo ni kitu always me na time. Kitu ingine na face, nataka nifanye vitu zangu zikuwe particular, unaona? Kitu unique. Unaona kama Bana Boy mfano. Bana Boy saa hii anapiga mashow karikari. Kweli. Anatoka nje nini? Anatoka nje. Unaona kama show amepiga huko UK, unaona? Yani watalii wazungu wako hapo wanataka enjoy kabisa. Mzee anaimba nini? Unaona? Juu yeye hizi ako vile yako. Ana act na sauti yake ile yako nayo, hiyo talent yako nayo. Yani inafanya watu wakutoke huko wasione Justin Bieber hiyo siku wakuje kulipa show ya Bana Boy. Kweli. Unaona? So siku hizi dunia imekuwa ndogo juu ya technology. So lazima wewe kama unasikia uko na talent, wewe fanya kipaji yako, ongeze na nguvu. Najua Mungu tu ule uko juu lazima atakutetea mahali. Kweli sio? Ndio hiyo. Unajua mimi nikikuangalia alafu nikisoma kidogo naona Kiswahili kidogo siti kwamba ushazoea sana eh. Una jinsi ambavyo kidogo inakusumbua kidogo eh. Unaruka kwa Kiingereza kidogo. Lakini fresh haina noma ndio unajifunza. Yes. Umekaa sana Kenya sio? Kenya sasa hivi nimekaa 1 year. 1 year mwaka moja. Yes. Alafu Kiswahili ulikuwa umeanza kujifunza Kiswahili mwaka gani? Nimeanza kujifunza kitu la sia kazi hapo January hapo ni sasa nilikuwa na text speech hivi naweza ambia wazee unaona hii na hii na hii ukitoa hii na hii hivyo yani mpaka ujaenda shule au hujatafuta mwalimu shule by the way sijaenda shule ya Kiswahili nini ndio uelewe haikusumbui kabisa hata ukiingia kwenye booth kabisa unapiga mstari zako bana. Manzi acha nikwambie unajua ukijua ile kitu unatafuta lazima uweke bidii. Kweli. Yaani sitaimba Kiganda nilete huko Kenya utasikia ni nini nimeimba. Unaona? Unaona ndio maana unaona hata nikienda kushoot video ndaenda kama Mombasa na kaa hapo kama 3 months ama 4 months. Kweli. So lazima nikomiti watu wa Mombasa waniambie mistari unaona kama nikiandika mistari hivi naandika kama hii nyimbo mrembo. Nakumbuka wakati nilikuwa naandika nilikuwa huko barini sana na ufanya meditation. Yaani natulia tu. Natulia tu. Sasa nikiandika unaona hiyo Kiswahili yangu ni bado ni ile ndogo. Sawa. Uliamua kabisa ufike Mombasa ndio kidogo ujifunze. Ndio nijifunze. Sasa naita kama uchari moja hapa au msichana namwambia hii Kiswahili mzuri. Unasema aje? Yaani unaona hizo mistari hako mistari unaona imechora ile Kiswahili sanifu kabisa. Ndio hiyo sasa. Alafu najua ukifika kwa booth najua unakuwa na paper flani au simu eh. Lazima una flow kabisa lakini unaangalia au unadanganya. Kwa sababu huwezi kwa flow kabisa. Toka kwa akili. Unaweza kusema vitu vyako sio? Ndio hivyo. Watu wanaamini kwamba Uganda, Rwanda na Burundi baadhi za nchi ambazo ziko Afrika Mashariki. Lakini kusema ukweli kwenye game kidogo naweza nikasema wamepungua au naweza nikasema wako level nyingine ambayo haieleweki jinsi ambavyo Kenya na Tanzania inaeleweka. Sijui kama unanielewa. Hivi unahisi alafu unahisi ni ndio hivyo au ndio wasanii wa kule hawana ile lugha ambayo tunaweza tukaelewa kwa haraka? Unajua kitu iko unaona kama Rwanda. Muziki iko. Rwanda muziki iko. Even vipaji ziko. Unaona? But sometimes shida inakuanga challenge ni mob. Unaona ukuje utobore Kenya. Unaona? Ni kama unaona wazee wakubwa kubwa mzee anatoka Ghana anaenda ingira na Nigeria. Kweli eh? Unaona? So si kazi rahisi. Unaona kitu kingine ni gharama. So kusema ati muziki ya Kenya, muziki ya Tanzania iko juu.
ni ukweli iko juu ukiangalia watu wanafuatilia entertain nini na nini. Mm-hmm. Kitu kingine iko Kampala watu wanafanya muziki brade. Watu wanafanya kabisa muziki. Muziki iko. Ma video kuna video zinafanywa Uganda. Mhm. Kali sana. Trend kali sana. Kwa sababu Uganda mimi nikipiga darubini kidogo na muona kina Shiba pale na namuona Chameleon kidogo siku hizi sijui inakuaje. Alafu namcheki pia nani? Kuna nani? Hebu nitajie wale ambao wana. Mimi najua Shiba. Chameleon sijui na kuna mwingine ambaye namsahau lakini mkali, mkali sana. Unaona kama huyu mama amerudi juzi alikuwa anaita. Unaona bado still niko nakwambia about hiyo challenge na kuanga ndio utoboe unge Kenya unge Tanzania. Aha. So unaona si kusema ti Kenya niyo na Tanzania ni wanafanya muziki peke yake. Unaona ukipia ukiingia Burundi. Unaona Liza. Liza huyo ni Mburundi. Au producer unasikianga Liza. Liza huyo ni Mburundi. But unaona sasa hivi anavumu juu wako wapi? Kwa Tanzania. So ni kusema ule mama nilikuwa nakwambia ni Juliana. Juliana ukiona sasa hivi anapiga poa. B2C wengi wako still wanafanya pia kazi mzuri Kampala. So kitu nakwambia si kusema ti Tanzania na Kenya ni wanafanya muziki vizuri peke yao. So still huko bado muziki iko. Ukiona pia Rwanda ukiingia kwa mzee anaitwa Midi. Midi ameanza kuchapa. Midi mkali sana. Kama sasa hivi unaona hii ngoma slow inachezwa anga huko Kenya sana. Kweli. Hiyo ngoma ni ya huyo mzee. But still unajua ile kuvuma unaona pia Kenya mko na watu wengi. Tuko na watu wengi. Unaona kitu 36 million. Upiga hata milioni 4 ama 5 zikubali. My friend uko mbele. Umejaribu sana. Eh? Uko mbele, unaona? Kitu kingine yani ukikompea maisha yao watu wa Kenya na maisha ya kama Kampala, Rwanda, Burundi, hiyo tu ulikuwa unasema unapata bado still Kenya mko mbele. Unajua watu wa Kenya walichanuka mapema. Kitu kingine unaona Nairobi. Nairobi ni big city bro. Kozi Nairobi ukiona hata movement za watu vile ni wengi. Hapo wewe mwenyewe unajua hii town ni mahali nimekanyaga. Vitu ni different kwa feeling. Alafu akikujua wewe wamekujua kabisa. My friend, wakiamua wakusupport. Utalala na dereva. Labda tukimalizia. Mimi nina maswali zangu za kizushi kidogo ambazo waziko funny kidogo lakini zinasumbuaga sana wasanii sometimes. Lakini fresh nataka tumalizie kwa dakika kama mbili hivi au dakika moja tu Nataka uongeleshe mashabiki ambao wanakuona alafu ni kama kidogo wanaanza kukubali kule nje bwana wa promise vitu waambie vitu ambavyo vinakuja au mipango yako ya mwaka 2020 tukimalizia. Kitu naweza promise mashabiki wangu. First na appreciate kwa ile kidogo tu unaona saa hii. But kitu iko naweza promise muziki yangu yani niko na destiny niko na mahali naenda. So mahali naenda kwa saa hii siwezi sema hata nimefika nusu. Kwa saa hii bado niko down. So nataka munisupport muendelee kunisupport nitoke hapo chini niko saa hii nienda another level. Yaani another level nasema unaona kama saa hii unaweza itwa show uko outside uende ukapige show. Yaani wazee wanasema huyu mtu tunamjua from day one. So hiyo ndio kitu naweza sema kwa saa hii. Mwendelee kunisupport. Support yenu inakuanga hivi. Ukipenda ngoma yangu, you like, you share, make sure umesubscribe. Kitu ingine, hiyo ni kitu naweza sema, hiyo ni basic one. Yani, ukikuwa na event show, niite nikuje to entertain people. I know watapenda. Kitu ingine, ukienda on my handles nimesema, YouTube or Instagram, everywhere you go, and you enjoy my music. Ukipenda, niite to entertain people watapenda. Si. Kitu ingine, yani siwezi kasema ati niko pale chini na niko pale juu niko hapo katikati. Yani hatutakosa kuelewana. Hiyo ndio kitu kingine naweza sema. So kitu naweza promise kutoka kwa saa hii hata wewe mwenyewe ukiingia usikize project zangu from day one mpaka saa hii unasikia tofauti iko. Kweli. Tofauti iko. Kila kitu lazima ni make sure nimewafanyia audio kali, make sure naweza wafanyia video kali. Hiyo ndio kitu nataka. Always nataka kufanya vitu perfect. So I really appreciate when mtaendelea kunisupport, pia mtakuwa mnaniona nikigrow. Thank you so much. Hatari sana. Asante sana. Nikimalizia kwa sekunde kama 30.
Hivi kule Uingereza unashabikia timu gani? Mimi kupenda Chelsea. Chelsea, eh? Mm. Mara nyingi bwana dakika zikiisha zile 90 zikigonga, kuna koga na kile kibango ambacho kinabebwa hivi alafu inaonyeshaga dakika 2, 3 sijui nini. Ile kitu kwa Kiswahili inaitwaje ile? Iko? Ile kitu ya kupanga. Ile ambayo inabebwaga hivi ile. Yaani brother hiyo. Sijui. Tufanya research kabisa. Eh, bwana shukrani kabisa kwa mtu ambaye amehakikisha kwamba umetazama kipindi kutoka mwanzo mpaka sasa hivi tumefika mwisho kabisa, right? Hakikisha kwamba kila Jumamosi unapitia jirani yako unamwambia kwamba tuna hang out sato. Kipindi moja ambayo ni hatari sana, kipindi moja ambayo inakuletea exclusive hatari, mizuka mikali, stories ambazo zilitrend kabisa kwenye wiki hiyo na vitu vya namna hiyo. Kutoka kwangu sina la ziada ila kukuambia wewe ni wa maana sana. Tukutane Jumamosi ijayo.